Baby girl love my bop and unlike me too. Roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop. Ah, está con deck, sí. Ah, venga, venga, venga. Chris, ¿en qué apompe le na? Ale. Ah. Ah, Barry. Come sit with Chris. Ah, ya, mam, donana. The first leg of 2022. This year has a lot of things. Kuna mpaka World Cup. Kuna mpaka elections. Kuna KCC mbili. Kuna KCP mbili. You're in for a ride, my friends. I'm going to share a kasana. Tushafika February tayari. They only looking to February tayari. Today is the first day we're going to meet Leila's dad's sister, your auntie. I don't know what I'm going to do, just stand at Juju. So, no, Mbuzi, to Kapole? No, Mbuzi. Wow, Masai. You have any cable? How about if you're going to do it? Okay, road. Explosion. Beautiful cloud. Kila mtu anaishi hapa wewe. Sababu unajua kuna nyumba bright huko. Ama kuna landmark yote unaweza sema. Hebu nipeleke huko. Mbele tu. Enda tu mbele, enda straight. Unajua kuna kama landmark useme ati useme kama greenhouse. Sema unalia mabati red kule. Tunaenda hapo. Kuna michoro Kenya kwa nini? Yaani wewe unarashwa shanga hiyo mapya Kenya ni nini? Sema Katoliki wewe. Conflicts. Oh, let's work on a conflict. Oh, in my top, eh? That's cool, huh? Talk about you. Vile umevaa hii toa Chris. Na mguu mlimeangalia. Alia no. Eh, ngoja. Alia gogo. Alia ta kugongwa na ni new year.
Hebu weka mawe. Chris, weka mawe. Hebu tafuta mawe. Chukua mawe pale kwa nti yako. Hii ni one wheel. Oye, sikumia chini? Eh, hey, Chris utaoga. Acha chukue mawe. Conflict. Go there. Take a look. Mufanya hivi. Utani tire yangalie nje. Aza kuweka mawe hapo katikati. Haya, weka hapo mawe. Chris, andia kwa nani? Habari? Yari mekwama? Mbao ndo ingekuwa nzuri hata. Hakuna mbao hivi? Ali, siri kwa nani kutekini ya hali kwa nani kwa nani hivyo. Ungejua aja kaya hivyo hapa. Hakuna mbao? Mbao? Kambao hivi. Mbao nafikiri ndo itaingia vizuri hapo chini. Ngoja. Achukue mbao? Chukue mbao. Mbao, kambao hivi. Mbao nafikiri itakuwa better. Eh, Chris chunga umevaa hicho. Ai siku hapo. Ndio yule. Tusukume kwanza. Tusukume kwanza then tujue. Hata twende ben. Dada mbox. No, Chris, push. Chunga mkono, Chris. It's only one wheel working. Yeah. Yeah, it's Ampul. Acha kuvuta. Nafikiri atakuvutia na nyuma. Nyuma ndo beta. Nyuma ndo beta pita hivi. Oh, kuna neno
Asemaje? Ni lori. Machine. Hapo tu, hapo ni sawa. That's okay. Ako na kamba. Interesting sana. The tug of war. Beautiful. Mvute mpaka mwisho. Ilikuwa easy. Nataka kutumia nguvu alikuwa anaanza zake. Ah. Oh, yeah. Just press button, intro, and the car drives itself. Hey, ilikuwa easy, imetoka tu. Ah, tungeng'ang'ana. Mm. Hey. Yeah, hapo tungesukuma mpaka 1 hour iishe. Nashukuru sana. Santi kwa nyama. Nasi matoni. Oh, yeah. Hai? Mimi mwambie ni babake. Ya babake. Ni babake. Ni babake. Let's take a look. Example.
Mami, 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 mami,
The iPhone 13. I'm about to compare camera, but then I figured. Cute. Thank you. Wow, beautiful cake. Hi. What are you saying? Sing, come sing. Pick one. Pick two. And a sweet prune. Oh, okay. I like that. Thank you. Kwani unasafishwa nini huko? Rat basket tumbo. Yaani mtura? Haya. What an number. I'm well, I know. I thank everybody. I think Kiswahili ni sawa. Kiswahili translate. Kiswahili translate hapo. Ni tamaa mpya. Oh, ndio mosa utamwambia. Okay, tatu sema nina shukuru kila mmoja. Sasa mimi ndio mwenye hii goma. Jina langu ni jina rahisi sana. Naitwa George Mwiroli. Na niko na bibi. Yote ni watoto wako. Si nimebarikiwa. Wewe unanilenga sana. Especially huyu. Huyu firstborn. Huyu ndafikiangu samani sana. Rafiki yangu samani sana. Happy New Year. Happy New Year. Wish you well this year. God is good. God all the time. God is good and that's nature. That is nature. Yes. Wow. Nataka kusema Mungu ni mwema na Mungu asifiwe sana. Na wale wanajaribu jaribu kuwa na family. Musiachilie family. Familia ni baraka. Musijaribu family. Uwe serious. Yes. Eh? Ukiwa hivi ukijiangalia kwa kioo tunasemanga inakuanga na uongo mwingi. Inakuambia bado mimi ni kijana. Bado mimi ni msichana. Ukijaribu familia kama huyu kaiaga kasichana ketu. Huyu arudi nyuma. Sasa mnasonga mbele. Waje kujiangalia kwa kioo. Niwe ikikushangaza. Sio ianze kuadanganya bila mko wadogo. Be serious with your families. Yes. And don't take it for granted. Yake hapo Wayahudi by the way have it hili. Lakini Paulo akaona hili huyu kijana tufanye kazi pamoja ya kumtumikia Mungu. Na mabode lakini ulitushikilia. Hadi siku hii ya leo Mwenyezi Mungu ambao umetujalia kuona mwaka wa 2022. Ni mrefu.
I missed it in this one, right? But then I have it. You'll see you're not there yet. Sheila, you're missing you. You see you're not there. I'm not in it. There's no timer. I think you press and it's 6 seconds. I am trying to get it before. I don't know how to use this iPhone. Let me set it. Let him set it for you. He's more. iPhone. The timer is here. This is the timer. 3 seconds. And 3 seconds. Five. Or 10 seconds. 10 seconds. Ten. So that you say what? You make a bust. Bust. Okay, 10 seconds is more than enough. Okay, now let me see if I can be right. You have seen everybody except somebody this behind this girl. Okay, that is you. You're not seeing you, right? Yeah. Okay, now I see you. Now I see you. You are blocking this person, right? Let me. Okay, ready? Melissa, it's 10 seconds. 10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. My bop and unlike me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, it ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you?